Wasikilizaji wa Radio Sifa, habari zenu. Dodi yena adago Radio Sifa, nebehite. Ni siku ingine jema. Iben ko hagene. Tumekutana hapa. Toro iben gamani gatorka mure nneji chini seleo. Kwa ajili ya neno la Bwana. Jindeti ye dije wahu. Na kupitia mara hiyo ingine ambao tumehubiri. Idi yete betikele kute adaka toro inaitedu akile lagunu inutuman. Mukono wa Bwana umekuwa pamoja nazi. Daanti wa hinutu mwenu lejirte. Na pia watu wengi wamebarikiwa kupitia hizo vipindi. Dodi bura la aita yena wake jita Radio Sifaka kamur ibu eze. Na hiyo diyo mapensi ya Mungu. Wa ala do nintije wa. Watu wake wafikiwe na neno. Dodi sider kaita kamur eleso. Na hiri wakawese kubarikiwa. Deti ye uchaita elela kamur libu eja. Leo tutasoma neno katika kitabu cha Zaburi 23. Bugi na maana ya sura na bugi Zaburi aritito mala micho sayae. Lakini kabla ya tujasoma neno, gedi de kolono aite dwa kusomin. Nitapatia pasta mwenzangu. Vega ani nafasi sicha. Atuogose na maobi. Aweshana, kweshanila. Ebu tuobe. Kamur abba karadek swala amna etinten aswele lichati wahenye eti bengen aswele lichakati. Kamurau tola tola saadu na aida isle dagno jita radio ka kamurau na baanyo fure aita atan adagno goita nyorro metura na adakati kamurru manka tir singanya atawa khimi gle waqtu dubin qabo ala ya khisitu riben ka toramain kan aso lelise kamurau tola tola jin aida aga dagno kamurau na gargar gide nabiyya dagno asiche garrasi na aga dagno na nasi gedar chul ka maga akwene su kristo chakawa anni. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Magae kamurolo kulicho. Neno la siku ya leo. Yedi ye malinka. Inatoka Zaburi 23. Bugi ya Zaburi. Aretito malo micho seya itakemi. Na kabla nisome neno. Gedi de kolo inaitas isosomin. Nigetaka kukubusha musikilizaji neno la jina lagu. Maga isa deka inisoche kini lukoswelecha. Na ata pia ware abao ni mara ya kwanza kutusikiliza. Ijo dodi koloso ibenki maandiko ratuhu ya daga mailin katae. Na itua Pastor John. Maga isa Pastor John aleri adakta. Na ninahudumu na kanisa ya sitam. Kanisa tia sitam kazi kaagija. Hapa karigi. Karigi ka. Na kama ninafyo sema maramigi. Ido or usoreye deo kulakhan. Ninafurahia kuhudumu pamoja na wale dire. Waiti hamada khabachiru yafti Rendille hilgo ya kaagido. Na miaka ile ambao nimekaa huku. Icho guo sita kaninde vidie. Tumekaa vizuri na wao. Icho tu manmuji mishile vidine. Nimejua kile dire kidogo. Ala Rendille uru chulabde. Na nikajua mambo kadha wa kadha. Icho daka yereso da guyana kabde. Na nimeona ni watu wazuri wa Mungu. Ama arga ya ayafti ya hagene wa. Pia nafanya kazi na mke wangu anaitwa Pastor Lucy. Na haba sisi leka haba Pastor Lucy ila doa haba. Na tunafanya kazi pamoja ya kuhudumu kama familia. Ijidarka minkichu isoba achene aite edwa yafta Rendille kan. Diposa munasikia wakati mmoja niko kwa hewa. Iben kumainiko usuhu isi dakta. Na wakati ure mwingine Pastor Lucy ako kwa hewa. Iben letadala torokolo suhu ya dakto ako hidadu. Kwa sababu kazi hii ya Mungu inatakiwa kufanywa na watu pamoja. Aite edwa inutu umenishi liyaka banaishi liyakar gara. Bwana asifiwe. Magai kamur lalo kulicho. Pia nitapatia mwenzagu Pastor Borano amsalimie na amwabie yeye ni nani na anafanya nini. Ana Pastor Joshua Umuro Borano anakase translation agija. Tolala ayinti ya ragane chira. Maling kala aite dua tola anicho John itis lechegna. Amen. Amen. Nitasoma neno hili na Kiswahili. Anta daki nilisoso afi Kiswahili kolo nilisoso ma kirnange malinga. Na pasta atasoma na kile dire baadaye. Ana dear friend ile kasosoma. Ebu nisome. Asosoma. Bwana ndiye mshugaji wangu. Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabishi hunilaza. Kado ya maji ya utulifu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
kwa maana wewe upo pamoja nami. Gago lako na vibo yako fia nifariji. Waadaa meza mbele yangu, mashoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kishwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili sitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Bugiye kolot bugiye zabure ariti tomalla micho sayae idene ede kamur ersinkaya wala halwayo mele mesia khabtoka inascha mesi bicha khabtoka iwaya usu jirotei usubnacha jenditi magiisu jitiski fi sanka iwaya chiri an ankhari mugda goya tabolaka an sujon makororo amae ati lejirta usa icho rakhteta uri mi gosa kamurchitei tuman ortijaka abaw ati kolla khan igololisa kamurchitei tuman ortite matakei subata toroko kobe buisa rumanka haga icho doninta jurotei tuman ba abaiton iraan anna abba jiroteitu mamba minki kamuraya fidia wa alla aite diwa bwana asifiwe magai kamurala kolicho ni neno fupi la bwana aero gabane darka wahe na sote tunaelewa neno hilo inatu malaye dagaranna na linaansa na kusema Mungu ni mchungaji wangu. Yele la matakisma akede ya kamur ersinka ya jede. Na hii ndivyo watu wale waliandika Biblia. Saga ne gordo gordo di Biblia chire. Mungu amefananishwa na mambo mengi. Kamuren iyo kayita wanyele ladaka latuse idoda kiniaba nili nilituse. Kurigada na vile alikuwa anawasaidia. Sagi goruda gordo di sigargaru. Kuigine Biblia unasikia ikiita Mungu baba. Ilelgaso kama daite ya Biblia kamure matele ya Abba. Kwa sababu anashugulikia watu wake kama mzazi. Amae, idi ye oyu chagase dodi shilika igargara. Kuigine unasikia ikimuita kiongozi. Ilelgaso kama daite ya eti yenye itolo. Kwa sababu aliongoza watu wake vizuri. Amae, dodi smujimitole wewe. Kuigine unasikia ikiita Mungu mfalme. Ilelgaso kalagada kakarnat jere wakhei akarnat. Kwa sababu Mungu aliogosa nchi ya Israeli kama mfalme. Wakhiafti ya Israeli idi karnate idakte. Na katika siku ya leo. Ibenki maalinkala. Madishi haya yanaita ye Mungu mchungaji. Yede maalinkala lame nyede ya kamur ersinka ya chini yede. Na ni kwa sababu Mungu katika maisha yetu anakaa kama mchungaji. Ruman kalagara kamuren jirotengwe ya ka ersinkena. Kama tu vile mchungaji anashuga kodo. Sagitola eti yudarka ersime onizi yakijo. Ama anashuga gamia. Umuloka galisi yakite tersime. Hivyo divyo Mungu anashuga maisha yetu. Kamurela sagase jiroten inniyakija. Na tunatakiwa kwanza kujiuliza inalokota ma inimele isworsenya ni kwa nini wanyama ama mifugo ni lazima iwe na mchungaji ido manta hola ersingi ya kifabani tuote isworsenya na tutaangalia hayo mambo tukiyahusisha na maisha yetu dejuro tengo ya kala torogo ya kikamijana neina kitu cha kwanza ni kwa we ekolore ate ni kwa sababu mchungaji anakaa kama kiongozi wa mifugo. Eta erisimela me yoyaya ayeti derka una aitololo yoyaya. Kwa sababu mifugo haiwezi ikajiogosa. Una alamisi wewean, usiwea. Mifugo haiwezi ikajipereka fora. Hula kelefuru misgechan. Mifugo haiwezi ikajipereka kure maji iko. Hula intibicha kabito kelefuru. Lakini ikiwa na mshugaji. Kicheti ye derka uweyo khaban, ursura akhaban. Yeye anajua kule maji iko. Intibi chakijira anagerta. Anajua kule nyasi iko. Intuha hos kijira agerta. Na anaogosa mifugo yake ili airiche vizuri. Ule rumanko niis orto raha mujungolo licha taramatka. Na wakati Mungu anaitwa mchungaji katika maisha yangu. Tijiro tengwe ya ka kamur ersinka inanede. Ama maisha yetu. Jiro tentu mungu ya kamur ersinka.
tinkaya inonele. Ni kwa sababu yeye anajua kule kusuri kwa kutupereka. Usunti ya haganusi negejo. Rumanka agarta. Anajua kule baraka zetu siko. Inti ye rumanka inilikubu ujo agarta. Anajua kule kusuri kwa kutupereka. Inti ya haganusi negejo agarta. Na kwa hivyo Mungu ni mchungaji wa maisha yetu kwa sababu yeye anatuogosa. Ana akamure rumanka ritinke na usulakola kan ino wewea. Na ukiangalia katika Biblia, chini Biblia yenyewe, watu wengi waliogoswa na Mungu mpaka wakabarikiwa. Dodo burunye kamurgo ichoga kasote wewe itoke libuete abira. Akaogosa kama vile mchungaji anaogosa mifugo yake. Idi toler simhuli izde kortira itololu ya khitu kamuria khitu ujira. Akaogosa wana wa Israeli kutoka Misri. Yafti ye wa Israeli ilo Misri lela kwa kasobaje. Akaogosa kama mchungaji mpaka nchi ya Kanani. Idi de kersimu wewe itolole ichoki likanan geche. Na hata maisha yetu Mungu anatakiwa kutuogosa kama mchungaji. Inalajiro tengo yaka ayina kamurene singayete ae weite nkijira ino daktaina ya kita. Kwa sababu wakati mwingine kama binadamu tuna uhaba wa mawazo. Inalawele na nyete koloso malasin na kamno au urichul. Hatujui ni jia ipi msuri. Malasin na kamno jiti mujima ala seri magara ni. Na kuna semekana kuna jia biri. Maadagna ya jiza tasalama. Kuna jia moja msuri. Jito haga na jira. Na jia igine baya. Jito dono suja na jira. Na katika maisha yetu. Juro tengwe ya kala. Ni lazima mutu awe kati ya jia hizo biri. Kota maaga na jita sada kada achwe na yekijuru haga. Na diposa unaona watu wengi walipitia jia baya leo wanaagamia. Dodo burtisi la. Jita suja nyetafte. Ina lokote miini male. Ina jita haga na yekijuru haga. Wengine walipitia jia msuri wako na maisha msuri. Dodi jiti mjima ya tebe, jiruta haga na goya jire. Na kwa hivyo kila mtu anataka kuogoswa na Mungu kwa maisha yake ya baadaye mazuri. Inetu mamado na eneka mureli na weweo jiruta haga na jiruta dona. Bwana asifiwe. Maga eka murelo kuhulicho. Na tena Mungu kuna baraka ametuwekea. Kamurena la torintoki nibu eche, usiniajiche. Na baraka hizo Mungu anaenda akizifunua siku baada ya ile nyingine. Kamurela bua iskasa la ibemba ibembin mbaka ichine tusa. Na wakati ambao tunaamini kuogoswa na yeye. Kino ayine usinoyo. Kila siku anatufunulia mambo mapya. Barijora kan ibemba wewe usibinu tusa. Kila siku anatuogosa kwa mambo mazuri. Kola kala wei haga ne nitusa. Na kwa hivyo afadhali wale ambao wanaogoswa na Bwana kama mchungaji wao. Mahagan dodi yurumanka kamur ider sinkichu weweyo. Kwa sababu anaenda akiwaonyesha baraka zao. Ame wa buicho atusa. Katika kitabu cha Wakorintho. Bugiye Wakorintho. Kinasema mambo yale ambao Mungu amewekea wale wanampenda ni makubwa sana. Buga maere ya dodi yirumanka wa itololo weburi ni wakisi wa bakaida. Hata ni baraka ambazo hasiwezi sikavananchwa na kitu kile kingine chochote. Buu hasde kusibuu chala uurutu leke kacho laka majirani. Na anafanya Roho Mtakatifu awafunulie. Rubeiti ya wakala itiwe bakaisa. Na kwa hivyo wakati tunaogoswa na Mungu. Kiye kamuren inoweweo. Anatufariji na kutufunulia kile ambayo tunastahili kupata. Wakeni inagargara inemigocha rubeino disa. Kwa hivyo Mungu ni mchungaji wetu kwa sababu anatuelekeza katika baraka zetu. Kamuren ersinke na rumanka buhen iniwea. Na kitu kile kigine. Kira dan. Mungu anapatia roho zetu pumziko. Kamuren rubehen anascha. Na loho setu wakati mwingine sinakuwa na mambo mengi sana. Rubehen koloso la wadwadi buri nyigo ya kijira. Wakati mwingine tuko na stress. Saadu uda kama la khamna. Wakati mwingine tuko na shida hii na hii. Koloso sinata na khamna tan khamna. Lakini wakati tumekuja kwa Mungu. Kilo kamuren inimi. Mungu anatuodolea mizigo yetu. Kamuren rumanka ulese nino kekcha. Na diposa Yesu alisema. Yesu mai nida haya. Kujeni kwa kunyinyi muko na misigo misito. Yesu mai nida kale ya tinitu mana ulezi khabitan. Na nitampatia upumusiko. Dea nana samati nsito. Musigo mumoja unasubua watu ni musigo wa dhabi. Weito la ulezi ya tolo wile nyesu iti wadwalge sasumbu
akihadabi wakati ambao tuko na dhambi hina hadabu khamnu dhamiri zetu zinatuhukumu malenka leleka darka inno wadwadi nzija wakati umekosea mtu yule mwingine chade tokolo so is waitin unasikia huko na hukumu ndani yako aturubeita alaka wii wadwada rubego qabta jira wakati mtoto amekosea msasi hiyo wel oicho daraka bariwa dakiswaen unasikia huko na hukumu aturubeita alaka daraka rubeita daraka wadwada qabta hulis qabta hata wakati mtu amefanya kitendo ambao kisi kizuri katika community chate to darka yahbe kala garte wusuja haji chate garte unasikia huko na hukumu alaka sagide bir hukunan ka hijiro agarata lakini wakati tumekuja kwa Mungu chini kamureni nimi Mungu anatupatia upumziko waqen nasmin nasija kupitia kusamehewa kwa dhambi kamurela kufeni ni kukuta diposa unaona katika biblia kuna wengine walikuwa na wamefanya mambo mengi maofu dodi bure nyewe suja haki tajira biblia goyaka lakini wakati walikutana na Yesu ingoje Yesu iselen wakasamehewa dhambi kupitia kukuta Yesu akawaogosa Yesu daika ersingu tuija wakawa na pumziko ruman kana smiti rubeta helen na kwa hivyo wale Yesu anaogosa dodi ya Yesu daika weweyo anakaa mchungaji wao kwa sababu anawapatia pumziko ersingu todete ruman kana smasiita kama vile mchungaji anapatia mifugo wake pumziko sagito leti ersima alaka hole Yesu latiye gablato subate nasmisi tugayu geso garti Yesu sagaza kiakija Bwana asifiwe magale kamur alakolicho na Mungu pia akiwa mchungaji wetu kamurenchu ersinkeye anatulinda kutokana na chida za ulimwengu kamuren sinetino goyatamletu Mungu yaka ile yakija diposa kuna mstari tulisoma ulikuwa unasema hornan kokotin sun maayeliya hata nikiwa napitia katika uvuli wa kifo kiriyana la ankhari yadarka mugdala go yatabe kalaga nguvu za Bwana huwa sinaniokoa mikti wa anirifta katika ulimwengu huu tumesigirwa na chida mingi sana harati nikujiru wa isu suni tawani nda khairi tikallayo chida dogo na chida kubwa sinatiru chultiburu bure ajitu manekan katika ulimwengu huu kuna maadui kila kona mesba inatamlatu maharata wa khinna kabaristika titelatalla maadui ya magojwa chiti yakhnate kama vile nchi siku hizi ulimwengu wote huko na corona idima tola daga sugera corona lesi uschita chito itae majida hii na hii chini sinayada ni tawenye daga chite ni itae wakati mwingine kuna kuwa na jirali nabaila ula chitoe wakati mwingine hata tunaenda na gari sinaleta accident saado laka waawela nyahagitis kaka bidima tagara ala sotane ishala ila kator sinatoke nani lakini Mungu akiwa mchungaji wetu chika muren ersinge yae huwa anatuokoa katika janga kama hizo kamuren sinayatu Mungu yaka inna yaqitin riba na hata wakati Yesu alikuwa katika ulimwengu huu ingo Yesu daraka harata kijire alikuwa pahali popote anaenda akivanya vizuri usirta melba utabatu Mungu yaka la hagoyela akikuta watu ni wagonjwa anawaponya kidoga khananu sarga dara samaja akikuta wengine wako na roho ya uchetani anawafukuzia shetani dodi yurube yegine yogoyto buuce laka gine yuri habacha na ata siku ya leo ibenki mailing kalaga Yesu ni mfarume na ako biguni kamuren esinkena akarnatena serejia na tukimtumainia ata siku ya leo atatuokorea atatuokoa kutokana na mashida ya ulimwengu kamuren sinetentu Mungu yakala inoriba kwa sababu maandishi ya Bwana inasema hivi hakuna neno ama jina ambalo liko na nguvu kuchita jina la Yesu Kristo maga Yesu Kristo sorry tujiro mele Bwana asifiwe maga kamurolo kolicho kwa hivyo ni vizuri tutumainie Yesu kama mchungaji wetu mako tahagan inie Yesu darka yeno idersinken keleni na pia kuna pahali pengine maandishi yanasema katika kitabu ya Yohana bugi ya Yohana lidenede Yesu ni mchungaji mzuri ka Yesu ersinka hagan yeye akiona mnyama wa mwitu tusi holi ba targe hataroki kwa kodo wake adaka onisma kifirdo ako karibu kuwalinda onisa ya akija na kwa hivyo kufuata Yesu ni kitu ya maana
Yesura anan au endi girekabo. Hiyo maandishi inatuonyesha hata ukipitia kwa shida Mungu hawezi akakuacha. Chasi nebagu ya tabitakaraka Yesu akilejiran. Atakaa na wewe. Akilevidia. Akupigalie shida hiyo. Sinatatu Mungu ya kalangaraka. Mpaka shida hiyo iishe. Ichoko sinatago icho kabaata. Kitu ingine ningetaka tuangalie ni mstari ule ulikuwa unasema anatuwekea mesa mbele ya madui wetu. Ma ndana yinandono kamurena la onboarding atitarotisha ka inibuja. Kama vile tunajua katika ulimwengu huu uadui ni mwingi. Agarana harati ngogijuro titeni taw. Na hakuna mtu ambaye hana maadui. Eti chiha bila majiro. Wengine ni maadui wanadharau mtu kwa sababu ya ya hali yako. Eti gaso sagati jirto ite daka atikida rauda. Wengine ni maadui wanadharau mtu kwa sababu ya yale unapitia. Tigaso sigi yesinetago yatabto ichigo yakacharata. Wengine ni maadui wanadharau mtu kwa sababu ya kule umetoka. Tigaso lakama agarta ya intakitimi gobi na dubi akitimi waagwe dakaita. Lakini tukitumainia Mungu. Tino kamure nani leroka hamlusheino. Mungu anasema atatuwekea mesa mbele ya maadui zetu. Kamuren omborte chite norti chakabu echa. Na Mungu huwa anashidania watu wake. Wa khladodi isoricha. Hakuna mtu wa Mungu ambaye alikuwa na maadui na Mungu hakumpigania. Eti ye wa rumesti chitis deka sori somjiro uzan sori chamanye. Kwa hivyo watu wa Mungu ebu tuache kujisubua. Huyu ndio kama la sodla kamin dodi wa ho. Ikiwa tunaamini Mungu na tunafuata Mungu atatupigania kutoka kwa maadui zetu. Kinu rumanga wa khena rumeseni wa khen chitengwe ka inni sori cha. Katika hiyo saburi pia ningetaka tuangalie mstari ule unasema ananyunyizia kichwa changu mafuta. Kama intada torine ino kamurel mataken asubha. Na hii mafuta inafananishwa na Roho Mtakatifu. Subakadha kama takele kusubha mali yokate ya idiru baitu wa hamunye. Wakati Yesu alitoka kwa huri mwegu. Inko Yesu darka harato kijire kakatebe. Alituambia ametuachia msaidizi ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Mei nida haya, ida anumati nkatabo, ati nisorga, gubaitiye munyati nisorga, itida. Na huyo Roho Mtakatifu akikuja maishani mwetu. Chiyo rubaita munyala kwa itentimi. Kwanza atatufariji tukiwa kwa shida. Chiyo sinaka mnogo ya ka, inya rubaino dista. Piri atatufununulia ukweli. Rumino sisa. Pia atatupatia amani. Nebeino sisa. Na pia atakuwa kiongozi wetu. Rumankala eti yenu wewe yotete rubaita wa. Na kwa hivyo ware ambao wanafuata Mungu. Dodi tu mani wahrao. Anawapatia Roho Mtakatifu. Rubaiti ye munyenyele sija. Na anaitwa Roho Mtakatifu. Rubaita munye. Kwa sababu kwanza yeye ni mtakatifu. Ama usirubaiti amunya. Na pia anasaidia wale ambao wameongozwa na Mungu kuwa watakatifu. Do dadaka wa gargare ichelaka munye rubaita sibista munye kesa. Kwa sababu maisha hii hatuwezi tukawa watakatifu bila kusaidiwa na Mungu. Jiroti nugo kijiro sangin munye hello mele chika murini gargari. Na katika maisha yetu tunahitaji utakatifu. Rubaitengwe ya kalakote munya adona kamurina sijo. Kwanza tunahitaji utakatifu kwa sababu ya maisha yetu. Auten rubaitse inilekote jiroti yenu munya go ya kijiro adona. Tunahitaji utakatifu kwa sababu ya familia setu. Urentengwe ya kalaka inesegu munya ida hani wakdono kota adona. Na tunahitaji utakatifu kwa sababu ya jamii zetu. Icho ya fa'antu mungu ya karubaitu wa akumunya kote chini dagati adona. Bila utakatifu hatuwezi ata sisi kujimudu katika maisha yetu. Mwenye tuwa akili ya kabin inu uru kili nina alaka mili utujuretengu ya ka. Kwa sababu tusipokuwa watakatifu. Kino mwenye kabin rubaita mwenye ino kwa ikijirin. Shetani atapata nafasi ya kuharibu maisha yetu. Shetani nafasi ya kahela kiyu juretengu ya ka. Daraka wadwadi ngeso. Bila utakatifu hatuwezi kuendeleza familia zetu. Chiriji numunye rubaitu wa akumunya ya khabin. Mwoloko munye ta waha khabin. Sagi nagobe no reikoi numele. Kwa sababu hatutaweza kusameheana. Amae kufumisi kukuno. Hatutaweza kufumiliana. Garrasi misi kamno. Hatutaweza kutenda wema kwa familia zetu. Agobe mielo. Na hata pia kwa jamii zetu bila utakatifu hatuwezi kuendelea mbele. Icho toria yaften tu mambadarka hak mie lugati ndaka haki gabin. Kwa sababu hata jamii sinahitaji utakatifu. Ya felaki chemunya kwa ichi kujurto ladona.
Bwana asifiwe. Magai kamuralo kolicho. Na kitu kile kigine Roho Mtakatifu anatufariji. Weitoro rubeti yekamuru nisiso. Wakati mwingine waweza kuwa unapitia kwa shida. Koloso sujono go yatabta. Watu wanakugeuka. Dot koloso kisurgia. Watu wanakutoroka. Dot koloso kafirda. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu. Charubeti wa hamunya go itakijirto. Yeye mwenyewe anakufariji. Echurubeti akidista. Rubei akidista. Na maandishi yanasema Roho Mtakatifu ana toa uchuhuda ndani yetu. Rubeita wa khumunye ngo itakijutola farningi tetek toa habda. Akatukubucha wema wa Bwana. Ichala hagi yakamurin kuswelisa. Akatukubucha amani ya Bwana. Nebeiti wa khin kuswelisa. Akatukubucha vile tumepedwa na Bwana. Hagi kamurin nidolin kuswelisa. Na kupitia hayo tunafarijika. Inetu mwagweka rubeita kadishinan hella. Na watu wa Mungu tukijua hayo mambo yote. Kila watu manabane. Tujue Mungu ni mchungaji wetu. Wakhler sinke ni nabane. Tujue Mungu anatuokoa kutoka kwa shida. Wakhela sina yetu Mungu yakini ribin nabane. Tujue Mungu anatushindania kwa maadui. Wakhela chi yango yakana khasorin nisicho. Tujue Mungu anatupatia Roho Mtakatifu. Wakhela rubeiti munyai nisicho. Tunaachiwa na jambo moja kama Daudi la kusema. Edida ka Daudi ruyero kaleda ka khabna. Ati wema wa Mungu na huruma zake. Hagi kamur itour nugulele kamur. Sita tufuata maisha ni mwetu yote. Jiro tentu mungu yaka kola kan inorada. Na hiyo kitu. Idagwa yaka. Inaonyesha kuna kasi Mungu ameanza dani yetu. Intanda kama ino tusa hiloda kakamure ngoite mungu yaka khabte ajira. Na ataperekana nasi mpaka hiyo wakati mpaka kasi hiyo imalisike. Ida ngoite nagijiri choka hiloda kakadubis inelelija. Pia tukiona vile Mungu anatushindania na anatupenda. Saga to la kamurde ka sori ni nisicho. Hiyo kitu inatupatia tumaini ya kesho. Intada kama ina remo sea jiruti saata ne da kurbeinu dista. Watu wengi wamepoteza amani yao kwa sababu ya kesho. Do burtis jenti darka jiruti saata ne nebeti to la malinki wae. Kwa sababu hawajui vile kesho itaenda. Sagi saati jiruti agerti mele. Ikiwa ni wale wako secondary school hawajui kesho itaenda namna gani wakimaliza shule. Do di tola secondary school kijiro tola agarta we jachata jiruti jidubi tokaeta la magerti. Wale ambao wanalea hawajui kesho itaendaje juu ya watoto wao. Do di tola nyahu waxi je tola nyahu tolelo saata sagili jiro magerti. Hata tukisikia mambo ile ambao tunasikia ya corona na yale mengine. Sagba tola de kashuga rata takini dagini wanti yo corona ile ni dagini ile. Tukisikia vile namba zinaongezeka. Sagide tola yenye deka itauki koro. Tunajiuliza kesho kutakuwa namna gani. Saata daka ilmaada maayata itizwarsana. Lakini tukiona vile Mungu amefanya kazi maishani mwetu. Chitoro njila haroga nasiki kamurjiratengo ya kahili agi chinna gare. Na tujue Mungu ni nani. Waakhleti taini njiratengo ya kabane. Tunakuwa na tumaini ya kesho. Inu deka maakabana ya ilerati saata alaka akabana. Daudi katika Saburi 27 anasema hivi. Kaya eta Daudi lede bugi ya Sabur. Ariti tumala micho teba kama aedea. Ispokuwa na tumaini ya Mungu wangu. Ana la kamura ani le rokaba menye. Roho yangu ijafujika. Rubeti yake yote yajeto. Watu wa Mungu ulimwengu huu uko na shida. Jirote yafta ya maake jirote nugo giru sina kabda. Lakini tukitumainia neno la Mungu. Kina ite de wahda ka ile rogeli ne inu ranu. Tutakuwa washidi. Dodi yesori helo de berella. Mungu ambariki. Wahati nibu ujo. Tukiagalia Mungu kama mchungaji wetu. Wahe yeinu ideri sinkene itae. Na kama kiongozi wetu. Ichotoro eti niweweo aitae. Mungu ambariki vizuri. Awahati nibu ujo. Na muwe na wiki ya maana sana. Tebata daka toro ortenji utaka awahati nibu ujo. Katika uwepo wa Mungu. Wahla jurotingwe ya kaati weweo. Ebu tufuge na maobi. Weishanila. Asante Baba katika jina la Yesu. Kamuraba kana dekshola mna unastahili hakuna Mungu kama wewe. Eti daa yamejiro. Asante kwa sababu ya neno lako lile umetusugumusia. Yeda ada agenekatola na aliyede. Na ninaomba ubariki msikilizaji wako, msikilizaji ambaye anatusikiliza. Dodi tumetola dagole ibuche. Pahali popote yako. Melba ukijiro ka. Na ninaomba Bwana uwe mchungaji katika maisha yao. Jiro tuchito mungu ya kala erisinkicho ate. Pia naomba Bwana uwashidanie katika hali yoyote. Jiro tuchito mungu ya kala sori si sinebao itu kwa tabanga. Na ninaomba Bwana uwapatie tumaini ya kesho. Jiro tiye saata sekichi jiruto la si. Ata ikiwa wanapitia hali ipi yoyote. Sagabao che jiro timiga kwa itabanga laka. Rubeye ito dise. Na ninaomba pia uwajase na Roho Mtakatifu.
Rubeita atimunyala ibuweche. Ili awafariji. Rubeita ala doda adisto. Awaonjeshe jia. Jita tusto. Na wafunulie ukweli. Rula iba bakaiso. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Maga Yesu Kristo la kawaani. Amen. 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 Amen.